temo ya ATC. Okwa nanigo enekiago chigo chaka omorovelio okofi cherry fund unencherayemo yogosira abalimi bekawa. Chinga kecho boigo nigo abenekilia uchikwenyolera enyelia wetera ekawe yo asikira omulimi arabega konyora chishiringi emerongo etano netato asikira ekilo yekawa. Mulikito Mildred Momanyi na bakagwikira na Astin Semecho na baigogo twaliganiria oroboti rukubwatia. Gati yebimalibirete emeli imense engima ngamoneka wa asekere ekemeli yekugurwa aseligo lirigoro mono iyo ya ireire ense ya Kenya kuligia chinchira aao chokwene kiabuna ekemeli yekiongo chikerego kina aseligesa. Na sensemo ya ATC imeye kaunti ya Kisii engaki abalimibe kemeli yekio wanyora omogeni utalio botambe kurwa ase sekta ya cooperative and micro and small enterprise omwaziri Simeon Chelugui. Oyo obaina kelia ngamba chikonyora chishilingi emeronge 5.3 ase ekilo. Fanya hesabu ya ile gharama mkulima anapitia, ile mkulima anatumia kujimudu kimaisha, na tumekuja na bei ya shilingi 80 kwa kilo, toka shilingi 20 mpaka shilingi 80. Tukienda soko letu la Nairobi ama tuuze nje na soko iharibike, tuseme ikuwe shilingi 70, sababu soko za zingine inakuanga mjinga, hiyo hasara ya shilingi 10 kutoka 80 to 70. Sisi kama serikali kuu inaongozwa na Rais William Ruto tuko tayari kukaramia. Hii kawa yako iende iuzwe shilingi 100, ama kama jana bei ya mwisho ilikuwa 91 na ushachukua advance ya 80 shillings. Hiyo ingine 11 tunarudisha kwa mkulima kama bonus. Ni go by go abaliera eira igoro yemero byo babekire elyo kwene kyabuna abali mibeka wango chakonyora bale engelia ya bobo ikeranu. Tumepeleka sheria mbili. Kuna sheria moja ya ushirika, the cooperatives bill is now before the house, and I want to tell any farmer, any cooperative officer or elected leader who engages in defrauding farmers or members, this bill that is before the house will sort you. Sasa tunasema tunataka kupunguza hawa wote mkulima anapata pesa kwa simu yake ama kwa account yake. Sasa katika hii mabadiliko tumesajili kampuni ama shirika 14, 14 unions have been licensed to represent farmers at the Nairobi Coffee Exchange. Nigo akor kagote babuna abalemi bebi melibinde amone tugo aao waigomba chigosirwa, sababu kutakuwa na uhusiano kati ya mbili yote ambaye amechukua kao, mambo ya macadamia na avocado. Mimi najua nyinyi pia ni wakulima ya avocado na macadamia. Tukimaliza hii safari ya kahawa, tunamaliza kesho, tutarudi kuangalia mambo ya macadamia na mambo ya avocado. Tayari watu wa ndizi tulitenga hapa Kisii cold storage tuwe msea, na tunataka ndizi muuziwe munauza kiolela. Unaweza kuweka kwa hiyo fridge, ukipata bei mzuri unauza. Kuripoti ya Egeta Seni Kiandizi TV, Italiane Mildred Momanyi.